kwelong rilo katta mhitaji Yesu Kristo atakuwa radhi kukuona na kukuokoa. Chukua for example msamaha, sio? Jana tukafunza kuhusu msamaha. Kuna tukasoma katika kitabu cha 2 Samuel. Abneri, Abna. Wakati aliwawa na Yoabu. Aliwawa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa ameua ndugu ya Yoabu, Asaheli. Kwa sababu ya kutomsamehe. Kwa sababu ya Yoabu kutosamehe Abneri, akamuua vile yeye aliua ndugu ya ndugu yake. Kilichofuatia ni laana alipata. Maana Daudi alimlaani. Patela na laana kadhaa hapo. Tena kusoma matendo. Lakini kama angemsamehea, angepata sadaka. Tusimwe na mimi pia Mkristo, kama sitakusamehe, utanisamehe, wewe utasamehe mwingine. Laana unajipatia. Laana ninajipatia mimi mwenyewe. Ile siku nitahitaji msamaha kwa Mungu, natasema wewe, hebu tuache kusaba hapa. Msamehe. Mungu atakuwa na furaha na wewe. Chukua hiyo tu, simple tu hiyo. An example. Waanze kusema, unajua pia unajambia, awe amefanya nini? Amenifanyia nini? Msamehe tu. Hebu jiambie hivyo kila wakati. Amenikanyaga mguu. Amenitusi. Sawa. Ameniangalia hivyo, ni sawa. Msamehe. Hebu anza kujiambia hivyo kila wakati. Kila wakati. Imagine itazoea ndani ya moyo wako. Hicho ni kitu unapanda ndani ya moyo wako. Unapanda. Unakipanda. Everything hizo unapanda. Kwa sababu hata hizi dhambi tulipanda ndani ya moyo zetu. Si ndio? Tulipanda. Sasa ikawa kuzitoa my friend. Maana kilichopanda si lazima kinatia mizizi huko chini na chini. Kienda miaka mingi kabla hujaokoka, angalia kaza zenye utenda hizi na zenye umeokoka kani mimi tukuona. So pia kama hizi tulipanda, hata hizo tuchukue tupande. Hizi ni za kung'olewa, zile za kupandwa. Anza, usianze na tano, anza na moja. Hiyo moja, make sure, yani uitafutie kila aina ya mbinu ya kuitekeleza. Imagine itakutia morale. Utafurahia matunda yake. Utafurahia kuitenda. But the moment umeifurahia kuitenda, utaanza your next. Nitafanya nini? Nitaanza na gani? Kwa sababu ni lazima sina another option. Ningekuwa na option nyingine ningefanya, lakini sasa mimi ni Mkristo, nilishajipeana kwa Yesu Kristo. Na Yesu anataka nifanye nini? Anataka nifikiri nini? Kama anataka nifikiri upendo, basi anataka nifikiri msamaha, tazia hapo. Anataka nifikiri upole, nitaanzia hapo. Nikisonga mbele, maana hapo ndio thawabu yangu na yako ipo. Tafuta yakota mahali hapo. Hautapewa ya free, amupewa mwingine hapo tunaanza. Sianze kuitoza. Kwa kufanya vile naweza. Unaweza ndio naweza. Kama ulikuwa umeanza vile utaiendeleza. Kama bado vile naweza. Ndio pia sibaki nyuma, si ndio? Nitumie hiyo lugha. Ndio sibaki nyuma. Nyuma, hata wewe pia unaweza kuwa.
Maana sisi anakushika mkono. Mali nimekaza nimekaza hapo hivyo nguvu zangu zinataka kuishia. Namwambia eh, Yesu, nguvu yangu inataka kuishia hapa nisaidie. Anakuja anakushika mkono. Kama nikuwe kwa mjeo mwendebe. Yeah. Umetenguka. Anakuja na twist kidogo hivi. Unasonga mbele. Ushae twist mkono mpao na zina mpira ama nakipia. Wanaibishanga aja. Sa hiyo hiyo, usigoje poe. Pake na ingezi na liana. Ikigoje poe wana hawa wekisha. Ia. So Yesu hako hapa na sisi. Imagine Yesu hajatuacha. Yesu hajakuacha. Wakati unapolemewa, mwite. Mwite. Anakuja kusaidia. In that situation, mana anajua, haufanye kitu baya. Amen. Lakini kama unafanya mbaya, najua hautamuita. Kwa sababu unajua matokeo the results, ndio? Eh. Hautamuita. Najua hali hata nikamuita hii hawezi nisikiza. Kwa sababu unafanya kitu mbaya. Basi nikianza hizo kuna wakati nilimwambia hapa kwamba one small decision ambayo unameka moyo wako inafurahisha na Yesu. Hapo kani na dharau hako ni kadogo. Atena nikifanya hii kwani sasa kuna watu gani? Hako kadogo hako. Imagine it is very great in the sight of God. Na anatumia hiyo kuja kusaidia. Try it out. Try it. Kato chini mahali. Ama kama atembea, so long as yuko barabara, magari takoko. Ama kama hiko na government, sasa pezu na danga, ya danga hivyo. Sasa, so hii jashibu wakati umeka, ama wakati umeka mahali, sabu kwa kiwanja mahali, ama kwa kipaya, kama mahali, kuta baka kupada kwa kume. Kama kwa gari inaenda safari brave pass, a good chance. Nani kamekufa hako? Anakuja. Yes, kabla akufe, kabla ajashikwa, akanda kawawaliza, aliwambia wanafunzi wake. Kina Filipo. Kwamba, mbegu, lazima yende wapi? Kwa mchanga. Yoze, yeo. Itokeze. So, haka mako umeka. Dharau hako. Kata kusaidia kufikiri. Amen. Try it. I dare you. So I dare you try it. So, hey, try it. It has idea. But that's right. Yes. Now, wakati unafanya hivyo, unaenda verse 5. Wakati unafanya hivyo, enda verse 5. Verse 5. Anasema, basi, vivisheni viungo vyenu, vilivyo katika nchi. Huko jambe, amesema aje? Ya fikirini yaliyo juu. Sio? Yaliyo katika nchi. Sawa. Na hapa fama nasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Usifikirie hivyo vitu. Viue. Hivyo viungo. Hiyo inamaanisha wendo kate mkono wako. Wendo kate mguu. Wendo kate mdomo wako. Hapana. Viungo ambavyo vilivyo katika nchi hii ni dhambi. Dhambi ambayo wewe, mimi niko nayo. Hiyo ambayo inakusumbua. Hiyo ndio Yesu anataka tuue. Kwa sababu nisipojua nitaanza kuifikiria. Na nikianza kuifikiria nimetoka katika line ya kufikiria hiyo. Kile kitu ambacho unataka kufikiria kuhusu hizo vitu za nchi ni vile utaing'oa ndani ya maisha yako. Hivyo tu. Mpango gani umeiwekea? Maana lazima iweke mipango. Ni mikakati gani umeiwekea ili kuimaliza ndani mwako? Hiyo ni tamaa na kusumbua. Mikakati gani unaiwekea kuibua? Yaani inapokuja unajua kudeal nayo. Na wasa unaambia kwamba na mimi sitamani. Mimi si mtamanifu. Tukapewa weapons hapa hivi kwamba unaweza choma
Shetani mwenye anaileta. Choma. Usidharau moto yako. Anakujanga anakwambia, unajua taifiki mahali. Anakujanga. Anakuja. Sasa leo anakwambia, unajui moto ifike mahali. Ujue inamuumi. Inamuumiza. Endelea hapa hapa hapo. Usianze kujiona. I'm going to go to the house. Paka naza, paka yenu unaboeka, ushechikelewa paka, ukaisi ku, umuyo mtu mkute, mgonge. Haki ndaonacha maombi. Nemo tume, umaza tuku jitakasa tu, unakajitakasa kwa zama zasa wache nyingi kwa laini yasa ya mungu mzuri. Mtu akutuma hali, paka unaza muona kwa jiwe fulani hivi, anacheka. Anacheka. Mtashe kuchekila paka anaka chini. Kumbe, ataka kudiscourage. Uwachana naye kwa sababu anajua mahali unaelekea. Sasa wakati anakuambia kwamba tamani hii sasa tukirusha moto shetani.